kwamba kifo kinatuleta pamoja. Na tunafahamu sisi sote tumekusanyika hapa basi kuomboleza pamoja na familia ya ndugu yetu Said Walesisi. Walesisi, sikiliza kwanza atakuongea. Tumekuja kuomboleza pamoja na hii familia. Tumewafahamu, tumekaa pamoja, tumetoka wote kule Afrika Mashariki na ya Kati, na basi tumekuja hapa Walesisi kukupa pole zetu. Na nafikiri wote ambao tumekusanyika jioni ya leo tuna experience au tumeshashiriki katika hali ya kifo. Na Walesisi alisema vizuri katika maongezi yake kwamba inamchoma sana rohoni. Sio jamani? Mimi kabla ya kufahamu labda historia au experience ya kifo, nilikuwa nikisikia mtu amefariki nasema pole sana, nikafikiri ni rahisi. Sio jamani? Jamani, nimefiwa, pole ndugu yangu, pole mama, pole baba, pole kaka, pole dada, nitakuombea. Tunachukulia ni kirahisi, ndio jamani? Lakini kifo kinapokutana na wewe au kinakutana na mimi, unasikia yale maumivu yake. Mimi mpaka wakati nilipompoteza baba na mama wakifuatiana kwa muda huo mmoja wa mwaka mmoja, wakati hapo basi nilijua kwamba kifo hakina huruma, hakina huruma. Lakini ndugu zangu, naomba tu niwaambie au niwafariji kwa maneno haya. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu, Ayubu anatuambia kwamba Bwana ametoa na Bwana ametua, au Bwana ametoa na Bwana amechukua. Sio jamani? Na tunafahamu siku zote Bwana Baba yetu wa mbinguni anachukua kilicho